Hali ilikuwaje wakati ule na leo ikoje? Ni vitu viwili tofauti. Serikali yetu inafanya kazi kubwa. Hali ya utulivu wakati ule, mtaniunga mkono wazee wangu, ilikuwa kila mtu anachukua sheria mkononi tu. Miaka ile ya 60, miaka ya 70, kulikuwa hakuna usalama wa kutosha. Mtu akitaka kukupiga anakupiga, akitaka kuiba mali yako anaiba, mmoja au wawili. Uongo mwenyekiti? Miaka 77, 78, 80, ukiambiwa watoto waliofaulu wilaya nzima ya Rungwe walikuwa wazidi watoto 10, na ni bahati wakifika 10. Leo darasa la 7 wanachaguliwa watoto maelfu kwenda kidato cha kwanza. WhatsApp na mingineko, mnaona jinsi watu wanavyoingia humu na kuichafua taswira ya nchi yetu. Naomba vijana muwe makini. Waswahili wanasema, au vijana wa mtaani wanasema, unaingizwa mkenge. Vijana wengi mnaingizwa mkenge kwa kuona kila kilichoingizwa huku, serikali yako inatukanwa, serikali yako inasemwa vibaya, taifa lako linasemwa vibaya, na wewe unaungana nao, na wewe unaanza kuchafua. Nataka ujue huna nchi nyingine. Hii ndio nchi yako. Hii ndio nchi yako. Malawi haitakuwa nchi yako. Zambia haitakuwa nchi yako. Msumbiji haitakuwa nchi yako. Uganda haitakuwa nchi yako. Hata Marekani mnayosifia haiwezi kuwa nchi yako. Huwezi kwenda Marekani wakakuona wewe mtu wa maana hata kidogo. Nchi yako ni Tanzania. Ipende nchi yako, lipende taifa lako Tanzania. CCM oye! CCM oye! Wewe ni wa Tanzania tu. Sasa unalishwa matango pori, na ninyi mnaingia huko, mnaanza kutukana, mnaanza kuchafua kwenye mitandao bila kujua. Unajichafua wewe mwenyewe, unaichafua nchi yako, unachafua taifa lako, eti kwa kudanganywa na mtu aliyeko Marekani.